Shida ni ile shida. Ile shida nye tunaongelelea. Tumekuwa hapa last week. Same problem. Takataka ime block. Mwasa hapa kuna macho wadi zenye mingi ni gazi mega nini? Mishika. Mwasa hapa kuna nini? Mwenye tulikuwa tunaogopa anafanya kazi wapi ni hizi area zetu. Sababu mimi na kwanga tu namuonanga tu yani anaona hapo kwa chini. Lakini ananga shughuli ya watu wa Sewerage. Hao wengine ndio huko chini wa Belgasia. Nakuya sana. Mwasika hiyo mbona zimeingia mbili? His Majesty. Yes bana. Tunaelimisha watu kutumia siwa. Watu wanatumia siwa vibaya sana. Wanarusha mpaka manguo nini? Alafu kuna haraka sana kwa nini? His Majesty. Kuna haraka sana bwana. Mbio ya nini? Kuna mbio sana bwana. Ni aje watu hii? Mko poa? Poa. Mr. Futa. Hao Mr. Peter. Wameni wewe zote. Hata Peter bado ni amani. Watu hiyo wanakuwa watu wa nguvu. Mbaya. Kokolea. Watu hata kutupata kokolea yani tu watu kwa watu kama kuna ile kitu cha kwa nayo
Nena kidi mudimu kama inaenda sana. Inaenda fungu wa hei. Ajini ya school eh. Sasa high school ama sasa ni ya nani? Ya kini. Sini high school? Ndiyo. Abu ni ya kini. Chiza kuchini. Ngorishi ya ngoo. Mepata ndipo. Watu watumie siwa vizuri bwana. Naona vile tunahangaika hapa. Leo ni Friday. Friday watu wanafanga kutoka mapema mapema. Wale wa kitu radio waende wa tune in nini? Leo watu lete muzinga bana wala. Neno ametuangusha. Alikuwa amesema na walete muzinga. Kwa gani? Ya nyuki ya mani. Alikuwa na ulizi ya mbeji ya kuzika ni dogapi Woodland. Eh. Woodland wapi? Sipale ipo pale kumbile. Musinga. Aizwa msinga wa mzinga? Musinga. Imeenda? Imeanguka. Musinga ni pesa ngapi? Ungeze pao. Kubali tu ya nusikia. Unasikia nikia natingika? Nenele. Iyo glasi nasikia ni kama nashiba. Unona, sama itangu. Lazima tu kubali jwenye. He? Tuweke huko mbele? Unaambia watu waje watu wa area zone, rorie zone kuhusu sio. Tumetoa tena ma vitu zifai, unawaambia? Bana, bana. Hii kitu tutasema tena na tena. Watu wadumie siwa vizuri. Pale tumetoa gunia na kinguo. Unashindo hiyo nayo imetokea wapi kwa choo? Na nini ya maji, siwa. Watu wadumie maji vizuri. Na nini na siwa. Na choo ya nyumba kabla ifike kwa siwa inafaa ifanye nini? Bana inafaa kwa kila kitu ni kibakuli kia choo alafu kuna kitu yuko hapo kwa bakuli alafu ndio elbow mtu asiweke elbow peke yake bila hiyo besheri ndizo ya blockage. Na maji ya vyombo unaambia kina mama vipi? Maji ya vyombo wanaweza rusha tu hapo, lakini ikuwe maji ya vyombo peke yake, ikuwe tena na machakula ama makaratasi vitu kaa hizi. Ndivyo hivi. Na still wire. Bana. Na watoto. Sawa. Utuambie unaitwa nani na umetoka organization gani? Bana, mimi naitwa Jeremiah Getao. Umetoka Arizen Cbo. Mimi ni member hapo. Bana, tunapambana tu na hii hali. Manufaa gani ya kukua member wa Arizen Cbo? Manufaa? Yeah. Hey, manufaa ni mingi, hadi hatuwezi kutaja zote. Labda tu kwa saa hii ni kutajia kadhaa. Elimu, unalani kwa hiyo harakati. Connection, unapata connection. Juka hii mboka tulipata through Arizen. Kaa tungekuwa na group, hii mboka pinge kuwa ngumu kupata. Bana, mboka hizo. Kwa hivyo unaambiaje vijana wenye wajajiunga na mwa organization mtani? Changamuke tu, changamuke. Si ndio tunaweza jitoa kwa hii ngori. Si wenyewe kwa wenyewe. Changamuke, tuingie kwa magroups. 1-2-1-2 itajipa tu. Kweli. Ndio hivyo. Big up. Hii unaona mpaka imetubondea hii. Imetubondea hii, imekuwa noma. Sasa tuone hii hapo mbele vile itakuwa. Sasa watu wanatumia siwa vile inafaa, watu wangu. Hiyo inakuwa ni noma sana. Noma sana, noma juu ya noma, eh? Proper siwa ya usage, very important, very very important. Atoi. Nasema tutoe. Ingiza kwa na ingiza. Kagula. Watu wanaenda kwa choo mpaka na shati bana.
Natoa shati kwa manual. Shati ya cufflink.